ndani ya Mambo TV Swahili. Nimekuta Melina hapa yuko Sinza Hotel, kalewa sana. Anaitwa Maridoli. Asante. Kanisani? Wewe ulienda kanisani? Ulienda kusali au? Nilienda kanisani kuzungumza na mtumishi masuala ya mchana. Yaani umeridhika kabisa ukaa na yule baba. Ukaa nyumbani basi pale unakula kitumbo ndii. Unajua sasa, yaani kwangu na vyo vingi sana. Wewe ni babangu, wewe ni mjomba wangu, wewe ni mshikaji wangu, lakini vile vile wewe ni kibenzi. Wewe, ishi hapo hapo. Mimi sio kibenzi wewe. Yaani mimi kibenzi? Sasa unataka nikuite nani? Mimi chapa ya ngome, dume kabisa. Wewe ukikuita kibenzi ni shida. Ndoa yangu Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili.